asking. Nauliza. This is not my word. Ili sio neno langu. It is the word of God. Ni neno la Mungu. And God says, na Mungu anasema, if you love me, kama unanipenda, I will cause you to inherit substance. Nitakusababisha uweze kurithi mali. Now for you to love God, na wewe uweze kumpenda Mungu, you must keep his commands. Lazima ushike amri zake. He said, amesema, whoever persecutes you, mtu yote anayekutukana, bless him. Mbariki.